Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. God bless you. Asante kwa kunifuatilia. Asante kwa kusikia mwito wa kumficha mtoto aliyezaliwa, wa kuficha matokeo iliyozaliwa. Wa Kenya, nataka niwaambie kwamba mipango ya Mungu hakuna mtu anayeweza kubatilisha ama kubadilisha ama kupinga. Wakati huu nataka nichukue fursa hii kukuambia utulie, uwe calm mpaka siku ya Monday, siku ambayo uchaguzi matokeo yake kamili yatajulikana. Nilikuambia mshindi atakuwa na kura milioni saba. Milioni saba. Sio vile iko sasa hivi. Hapana. Kwa hiyo wenye pressure, punguza pressure, weka pressure chini. Lingine ni kukaribishe, welcome to Fireland Worship Center, bonde la kukata maneno. Fanikiwa mwaka huu, in Jesus mighty name. Bonde la kukata maneno liko katika kitabu cha Yoeli 3:14. So maneno ya watu itakatika. Bonde la kukata maneno, tunaikata. Maneno ya adui tunayakata. Kwamba hautafanikiwa, hautapenya, hautaoleka, hauta... Bonde la kukata maneno hapa kwenye madhabahu ya Fireland. Wale mnakuja Fireland, fanya mawasiliano katika jumbe fupi, SMS. Ili nijue na wageni wangapi wa YouTube kutoka Kenya kuja hapa Kangundo. Ukifika Kangundo Town, uliza tu watu wa pikipiki kwa Apostle Masai ama kwa Nabii Masai. Hivyo ndivyo wananiita. Ukisema hivyo wanakuleta moja kwa moja katika jina la Yesu aliye hai. Njoo kwenye madhabahu takatifu, kwenye mimbari ya Mungu wa Israeli. Wale ambao haupati nafasi ya kuja, basi jiunganishe. Kwa sadaka yako, jiunganishe na madhabahu. Kila Jumapili, kama kesho ni Sunday, kila Jumapili jiunganishe. Watu wanafunguliwa hapa, wanaponya. Wanaponywa magonjwa. Hakuna kitu Mungu hawezi akafanya. Kwa hiyo ni kukaribishe, tutashinda katika jina la Yesu Kristo. So God bless you so much. Ilikuwa ni ukaribisho tu. Nabii wa Mungu, tutajiunganishaje? Namba za ziko wapi? Namba ni hizi hapa. Namba ndo hizo zinazoapia kwenye skrini yako. Kwa hiyo tumia namba hizo kwa mawasiliano na kujiunganisha madhabahuni na dhabihu yako. God bless you so much. Revival is coming and nothing can stop it. Endelea kunifuatilia, subscribe kama hujasubscribe, kwa sababu kuna unabii mingi ambayo inakuja kuhusu Moses Wetangula na kuhusu chama cha Kenya Kwanza, kitu ambacho baada ya ushindi na baada ya kuunda serikali, kitu ambacho baadaye itakuja kugawanisha chama hiyo na kuimaliza. Matatizo gani yataikumba chama hiyo? Na endelea kusubscribe na kunifuatilia kwa ukaribu sana. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Shalom. Uwe na amani.